Mheshimiwa Governor Mbarire ndiye chairman wa chama cha UDA, chairperson, national chairperson wa the United Democratic Alliance Party. Kwa hivyo msione hivi, hivile tumemzoea ni dada yetu tuko nyumbani. He's a very powerful politician. Yeye ndiye ako na sahihi hata wakati rais atapokea certificate ya kusimama 2027, mwenye atatia sahihi ni huyu Cecily Mbarire. Ndiye atampatia certificate ya kusimama. Sahihi ya Mbarire ikikopotea, sasa mheshimiwa rais atakuwa na ticket wakiwa na deputy president. Kwa hivyo Mheshimiwa Cecily has been very focal na amekuwa mtu muhimu wa kujumuisha watu pamoja. Na mimi nashukuru viongozi wa hapa Embu kwa kufanya kazi pamoja. Kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na mkiwa pamoja hakuna vile mtaweza kushindwa. Wakati mlipiga kura huyu Cecily, tuliungana pamoja kama watu wa sehemu hii na tukatetea sehemu hizi na sehemu zile nyingine, tukahakikisha kwamba katika serikali hii vile vile Mheshimiwa Rais amepeana nafasi katika serikali ya watu kutoka hapa Embu. Tuko na Attorney General, tuko na PS, tuko na CS, tuko na viti ya parastato, siwezi taja yote. Na hiyo yote ni kazi ambayo tumefanya tukiongozwa na Cecily na wabunge na senator na MCS wa hapa. I want to commend you for working together. Nataka niwaambie muendelee kufanya kazi pamoja na hakuna shida itakuwa ngumu tukifanya kazi pamoja. Hapa Embu vile vile ile ahadi mheshimiwa rais ametoa, zingine ameanza kutekeleza. Mmesikia kwamba kupitia ushirikiano wa mheshimiwa rais na mheshimiwa Cecily Mbarire tuliwahi kuvuta